Ai watumishi wa kimungu na panda ya wokovu, ipigwe kutangaza ushindi wa mfalme mkuu, nayo injili wangaza na nuru kubwa sana. Kifurahi na kwa kuwa imemlikiwa na mwangaza wa mfalme wa milele, itambue ya kuwa imeondokewa na giza la kanisa aliyepambwa vizuri kwa taa nyingi zenye kuwaka afurahi na sauti za watu zivume katika ukumbi huu. Basi ndugu wapendwa sana mnaosimama hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, tafadhali mwombe pamoja nami huruma ya Mungu mwenye yeye aliyependa kuniweka miongoni mwa Lawi, ingawa sistahili, aniangaze nuru ya mwanga wake na aniwezeshe kutangaza mbiu sifa ya mshumaa. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tuzimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na za mwanawe pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mapendo yote ya moyo na akili na kwa huduma ya sauti. Yeye aliyetulipia deni ya Adamu kwa Baba wa milele na kwa damu yake takatifu, hati ya mashtaka ya ile ya dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo siku kuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana kondoo halisi ambaye kwa damu yake milango ya waamini inawekwa wakfu. Huu ndio usiku ulipowatoa Misri mara ya kwanza baba zetu, wana wa Israeli
ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi ndio usiku uliondoa giza la dhambi kwa nuru ile ya guzo ya moto. Ndio usiku ambapo leo popote duniani wenye kumwamini Kristo wanatengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi. Wanarudishiwa naye neema na kushirikishwa utakatifu. Ndio usiku ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu ameshinda. Kwa kuwa kuzaliwa hakungali tufaa kitu, tusingali kombolewa. Gani huruma yako kwetu ni ya ajabu. Lo, wema usiopimika wa upendo uliomtoa mwana wapate kumkomboa mtumwa. Lo, kwa kweli litajika dhambi ya Adamu iliyofutwa kwa kifo cha Kristo. Lo, kosa lenye heri lililostahili kumpata mkombozi mkuu kama huyo. Usiku uliobarikiwa kweli, peke yake umestahili kujua majira na saa ya kufufuka kwake Kristo kutoka kuzimu. Ndio usiku ulioandikiwa, usiku tanga kama mchana, na usiku wangaza kati ya furaha zangu. Kwa hiyo utakatifu wa usiku wafukuza dhambi, wafuta makosa, uwarudishia usafi walioanguka, na furaha wenye huzuni wafukuza chuki, wawaleta umoja wa mioyo na kuzinyenyekesha dola. Asiye baba mwema kwa ajili ya neema ya usiku, upoke sadaka ya jioni ya kukusifu. Ni sadaka linayokutolea kanisa takatifu. And God said, behold, I have given you every plant yielding seed which is upon the face of all the earth, and every tree with seed in its fruit. You shall have them for food, and to every beast
of the earth, and to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, everything that has the breath of life. I have given you every green plant for food, and it was so. And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. The word of the Lord. Responsorial Psalm. Lord, send forth your spirit and renew the face of the earth. Lord, send forth your spirit and renew the face of the earth. Lord, send forth your spirit and renew the face of the earth. Lord, send forth your spirit and renew the face of the earth. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Siku zile Mungu alimjaribu Abrahamu. Akamwambia, Abrahamu, naye akaitika, mimi hapa. Mungu akasema, umtwae mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende katika nchi ya Moria, na huko utamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima nitakao kuonyesha. Walipofika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Abrahamu akajenga hapo altari, akapanga kuni. Abrahamu akanyosha mkono, akashika kisu amchinje mwanawe. Lakini malaika wa Bwana akamwita toka mbinguni, akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye akaitika, mimi hapa. Malaika akasema, usimnyoshe mtoto mkono wako, usimtende neno lolote. Sasa najua ya kuwa
na mheshimu Mungu. Huku nikatalia mwanao, mwanao wa pekee. Abrahamu akainua macho, akaona kondoo dume amenaswa kichakani kwa pembe zake. Abrahamu akaenda akamchukua kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Malaika wa Bwana akamwita Abrahamu mara ya pili toka mbinguni. Faith in the Lord and in his servant Moses. Then Moses and the sons of Israel sang this song to the Lord, saying, I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. The horse and his rider he has thrown into the sea. The word of the Lord. I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. I will sing to the that yearns for running streams.
oceans for running streams. So my soul is yearning for you, my God. On the wondrous mystery of the whole church, and serenely accomplish the work of human salvation, which you planned from all eternity. May the whole world know and see that what was cast down is raised up, what had become old is made new, and all things are restored to integrity through Christ, just as by him they came into being, who lives and reigns forever and ever. Amen. Thank you.
most sacred night radiance with the glory of the Lord's resurrection. Stir up in your church a spirit of adoption, so that renewed in body and mind, we may render you undivided service through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.